Jambo msikilizaji mtazamaji katika kipindi cha leo Super Sato. Na karibisha mara tena kwa kipindi hichi. Kando yangu niko na wenzangu hapa. Ningependa wajitaje majina kisha waeleze mipango ya siku ya leo iko vipi. Tena hapa na mwenzangu hapa on my left. Kijana mujanja, Joshua Shege. Joshua. Prova mwenye. Kijana mwenye. Waambie. Nawaambia. Prova. Waambie umeenda wapi na kazi ya leo ni gani? Nimeenda kati ine. Nimetoka base. Nimetoka kairetu. Afu narudi. Hivyo tu. Umeenda kudu? Nimeenda kunyolea. Haya. Mwenzangu hapa tani waambie hii nywele yangu. Nasikia hii kichwa hata siwezi wao usiku. Sasa nimeenda kubomolewa, inyolewe, kubomolewa, itolewe na wanirudishie nirudi nao nyumbani. Na masaa jioni ikifika utakuwa unaambia watu. Waacha niwaambie kitu yenyewe. Wenye haja wao inyolewa. Nywele unafaa kunyolewa unaenda nao nyumbani. Na nyolewa nywele unaacha huko na unalipa. Asante sana. Mtazamaji umejionea ujinga ambao iko na watu hapa na lakini utavauia tu radhi. Endelea kuwa pamoja nasi ukitutazama. Tuko live on Facebook, YouTube, hata Twitter tunaenda live saa hizi. Asante.